klabu ile ya Big Stars ambao tunakwenda kuwa nao katika msimu mpya, na uzuri ni kwamba leo bwana menoga. Wana jambo lao leo. Ila pale unaambiwa menoga kweli kweli, sio mchezo. This must can. Ahmed Abdalla. Vipi hali je? Alhamdulillah, naendeleaje? Jambo na wote hapa katika studio yetu hawajambo, na bila shaka wasikilizaji wetu na watazama pia hawajambo, wanakusalimia wewe. Nami naomba salamu kwa niaba ya Singida Big Stars. Shughuli zinaendaje huko? Leo ni siku kubwa sana hapo na mfua wa Singida. Kwa kama ni mimi na wake, na uwanja wa Kiki Kiki hapa Singida. Ndio. Tunaendelea vizuri, matayarisho yako vizuri. Kwa maana kwamba waamuzi wa mchezo ambao utachezwa jioni Singida Big Stars na Zanaco Football ya Zambia tayari wako hapa, pindi zimekwisha fanyika. Tiketi zimekwisha anza kuuzwa kwenye maeneo mbalimbali. Matayarisho ya burudani na tabuduri hapo na hivi tayari kwa hapa stage imeshafungwa. Kwa hiyo naweza kusema tu matayarisho yako vizuri ya kutengea nyama ya kuelekea hiyo. Sasa kuanza rasmi shughuli kwa leo. Vipi kuhusiana na wapenzi wa soka na wapenzi wa Singida Big Stars wamejitokeza kwa kiasi gani? Mtu amekuwaje mtu? Hamasa ni kubwa. Watu wana hamu kubwa sana ya kuona timu, hasa ukizingatia kwamba imekuwa na majuma kadhaa ya kambi kule Arusha kuelekea msimu mpya wa ligi. Na leo tuko hapa kwa sababu timu imerejea kwenye ligi, lakini uongozi umeona kuna umuhimu wa kuileta timu kwenye mikono ya wakazi wa Singida na mikoa jirani ili kupata baraka zao kabla ya msimu kuanza. Na namna pekee ya kuleta pamoja ni siku kubwa kama hii ya leo, ndio maana tunasema hii ni Singida Big Day. Kwa mwamko ni mkubwa, watu wanasubiria kwenye vituo kwa ajili ya kununua tiketi, na tunaamini kwamba mpaka itakapofika majira ya jioni, basi uwanja wa Kiki utakuwa hauna nafasi hata ya kurusha punje ya mchezo. Na penyezio hapa, kati ya surprises ambazo zipo katika Singida Big Days ni kumtambulisha mmoja kati ya washambuliaji hatari, mmoja kati ya washambuliaji wenye profile kubwa, na mmoja kati ya washambuliaji ambao wamenyanyasa kama sio kutesa magolikipa wa Tanzania. Inatosha, inatosha kwa maneno hayo uliyosema. Inatosha. Huyo inatosha kwa maneno hayo uliyosema. Huyo sio mwingine bali ni Medi Kagere. Naambiwa mmeshamalizana. Umesema ni surprise kubwa. Acha tuanze na surprise kubwa kama hivyo. Kijana anaweza kufanya ni mchezaji amefanya makubwa kwenye mpira wa Tanzania, amefanya mambo mengi. Yeye mwenyewe kama mchezaji na kwa klabu alikuwa anaendelea. Kwa hiyo natosha kusema yeye ni mchezaji wa daraja la juu kabisa. Kwa namna moja ama nyingine, huwezi kuacha kuimu jina la Kagere pale ambapo unakuwa umemaliza msimu kwa namna anavyokuwa anafunga magoli. Kwa hiyo kuona kile ambacho kitakuwa surprise kubwa kama ambavyo leo umesema, wanaSingida wako tayari kukipigia makofi na kuhakikisha kwamba inakuwa sehemu ya shangwe kwenye msimu ujao. Na isoshe, na itoshe kusema Medi Kagere atakwenda kuwasaidia msimu ujao. Wewe umeweza kusema, mimi na kuwezi kwa surprise itakapokuwa iko tayari. Basi moja kwa moja naweza nikasema kile ambacho wewe umesema, lakini kwa sasa nibakie tuna hiyo kwamba tuna surprise kubwa siku moja zaidi ya tatu. Sasa hivi kwenye uwanja wa Namkwa jioni ya leo, kwenye uwanja wa Mita jioni ya leo. Dismas, wale wachezaji tulikuwa tunaongea kwenye simu pia, vipi wewe? Ni kusikia mzuri. Abangire ni abangire. Wale wachezaji tulikuwa tunaongea kwenye simu pia nao, vipi? Cheni. Ah, alishajua hilo cheko hadi mimi nile intimu ilikuwa juu ya kiuba nishakuelewa. Dismas ten bwana, mimi salamu zangu naomba uzipeleke kwa wana Singida hapo. Salamu za Sports Arena ziwaendee wao, lakini tuwatakie kila la heri kwa mchezo wa leo na ligi kuu ambayo inakwenda kuanza. Lakini pia salamu za kipekee kabisa tunaomba ufikishie Medi Kagere. Mbana kwa niaba ya Singida Big Stars, na washukuru WhatsApp FM pia na WhatsApp Media kwa ujumla. Tuko tayari kwa ajili ya msimu mpya, na tuko tayari kutoa ushirikiano kwa nyinyi yote, kwa maana ya dini, kwa maana ya kwamba
pengine vikikaa iko tayari kabisa kufanya kazi na WhatsApp Media kwa kikiri lote ambayo ilikuwa inahitajika. Na sisi tukuhakikishie kwamba tupo tayari kuvaa uzi wa Singida. Bila shaka. Mungu akubariki sana. Na tunausubiri. Kila la heri. Asante. Asante. Sina mshida mimi.